Wakati ambao umetupa Bwana, tunalishukuru jina lako na tunaliheshimu kwa sababu ya wema na fadhili zako Bwana. In the mighty name of Jesus, tunaomba na hata kuamini. Amen. Kwa hivyo tunawakaribisha watazamaji wa Kipaso TV Live. Tuko hapa katika kanisa letu la True Worshipers Evangelical Ministry hapa Gilgil, tukikuletea ibada ya siku ya leo kwa neema zake Bwana. Na nashukuru Bwana kwa wale ambao wameweza kujumuika pamoja nasi. Naona Joy Riha kutoka majuu anasema haro, God bless you so much. Naona wa presenter Terry Filo anasema watching, may God bless you. Naona Honorable Junior Mheshimiwa anasema watching, may God bless you. Na wale wote ambao wanaoingia online, may God bless you so much. Nyinyi ni wa baraka, nyinyi ni watu ambao huwa unatutia moyo. Na siku ya leo mtabarikiwa, ulituambia tusimame, leo tumesimama kwa neema za Bwana. Na kwa hivyo tunataka kuingia katika kipindi cha kumtukuza Bwana. Tunataka kumpatia Bwana sifa. Ninajua kwamba hiki kikundi kimejiandaa vilivyo ili kwamba tumtukuze Bwana kama mawe yaliyo hai katika jina la Yesu. Yes. Kwa hivyo tujulishe mahali ambapo unapotazama Friday ya siku ya leo. Ni Friday ambayo ni ya baraka, ya ushindi na uweza mkubwa wa Bwana. Kwa hivyo let us know where you are watching us from. Najua kwamba utabarikiwa na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibuni sana kikundi cha sifa na kuabudu. We want to praise God, we want to celebrate in the mighty name of God. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani, ukiwa pale popote ulipo, just join us, celebrate together with us as we tell God you are everything in our lives. Kwa hivyo karibuni sana in Jesus name. Anaweza.
Thank you.
Maria. Mama Hadija. Yesu inasema msifu Yesu Kristo. Baraka zije. Tunainama, tunainuka, tukisema na tulimwani. Tunamaliza. Aweka sign yako sasa.
Nasema feeling blessed to them from United States of Gilgil, huyo keyboardist. Alione kando, ata waisi mukopoa, mutabarikiwa. Then hapo naona Royce Mwangi, mke wangu anasema what a praise, glory to God. Naona pale, Mwezi Mwangi anasema kwamba uwi, iki baba wapi nduru ya Yesu ndio. Sema ni moto sana hiyo praise inaingia katika jina la Yesu Kristo. Na naona watu wanazidi kuingia katika jina la Yesu Kristo, and we thank God kwa sababu ya neema zake.
Na tunashukuru Bwana, tunakuletea He praise and worship tukiwa hapa katika True Worshipers of Jericho Ministry siku ya leo kupitia Kipasho TV Live. Na tunashukuru Bwana kwa wale wote ambao wameendelea kujumuika pamoja nasi katika jina la Yesu. Na kwa sababu ya muda wetu na tungetaka kutumia jinsi ulivyo, nataka kuleta neno la Bwana kwa kifupi. Wakati ambapo hawa wapendwa hapa tu nyuma yangu leo ndio wanakuwa mabodyguard zangu hapa na intercessors katika jina la Yesu, kisha baadaye najua kwamba Bwana atatubariki na atatutenda mema. Na uzidi kutuambia unatutazama ukiwa wapi, unabarikiwa ukiwa wapi, na tunayo imani ya kwamba Mungu atazidi kutupa siku kama hizi kwa wingi tukazidi kufunguliwa katika neema zake. Hatuwezi tukamwabudu Bwana kiasi hiki, tumsifu Bwana kiasi hiki, and then our lives remain the same in the name of Jesus. Kwa hiyo nataka nisome neno na najua kwamba Mungu wetu atatubariki na atatutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na nataka kusoma katika kitabu cha Yohana John chapter 5 na nisome tu mistari kama mbili. Najua kwamba Mungu atatubariki na atatutenda mema. Nisome mstari wake wa 7 kwa sababu ya muda. Maneno yanasema, "Sir," the invalid replied, "I have no one to help me into the pool when the water is shallow. Well, I am trying to get in. Someone else goes down ahead of me." Then Jesus said to him, "Get up, pick up your mat and walk." At once the man was cured. He picked up his mat and walked. The day on which this took place was a Sabbath. And so the Jews said to the man who had been healed, It is the Sabbath. The law forbids you to carry your mat." But he replied, "The man who made me well said to me, 'Pick up your mat and walk.'" May the Lord bless his word. Nisikize tu kwa muda na kwa dakika chache. Hiki ni kikubwa macho kinanena kuhusu mtu aliyekaa katika kisima kwa miaka mingi. Alikuwa kwa miaka 38 katika hiki kisima. Na alikuwa anangojea mtu ambaye atakayemsaidia aingie katika kisima, maji yakitibuliwa na malaika. Na malaika alikuwa anashuka siku moja, alafu ana yule ambaye atakuwa wa kwanza kuingia pale magonjwa yake yanamuondokea. Na Yesu akaingia katika kile kisima. This time round haikuwa wakati wa malaika kutembelea mwanadamu, lakini ilikuwa ni mwana wa Mungu, ilikuwa ni Mungu mwenyewe kutembelea mwanadamu katika kisima. Ya kwamba wakati alipokaribia pale na akajua kwamba huyu mtu amekuwa kwa ile hali kwa muda mrefu, akamuuliza, "Je, wataka kupona?" Huyu mtu naye maandiko yanasema akamwambia, "Sir, Bwanangu, sijaona mtu yeyote wa kunisaidia kuingia katika kisima." Unajua kuna wakati ambapo tunatazama watu, tunangojea watu wetu, marafiki, viongozi, hata wachungaji, ili ya kwamba watusaidie katika hali fulani. Lakini huyu mtu alikuwa anangojea mtu ambaye malaika akishuka tu atatumbukizwa katika maji. Lakini hakuelewa ya kwamba anayemuuliza yeye ndiye maji ya uzima. Hakuhitaji kuingia katika yale maji, maana maji ya uzima tayari yameingia katika maisha yake. Hata siku ya leo kuna watu wanahangaika. Kuna watu ambao wanatafuta msaada wa watu. Labda umekatishwa tamaa na daktari na ripoti za kwao. It is true. Praise the name of the living God. Maana huyu mtu alikuwa agoje wakati ambapo kisima kitachimbuliwa, na wakati ambapo ataingia wa kwanza anapona. Labda mwaka wa kwanza akaona mtu wa ukoma amepona. Labda mwaka wa pili akaona kiwete ametembea. Labda mwaka wa tatu akaona kisiri amesikia. Labda akaona mama tasa ameingia pale na akatoka akiwa amefunguliwa. Naye akatazama hakuna yote anayemsaidia. Labda watu wa kwao walichoka, na labda watu wamechoka na wewe. Lakini niko na habari njema nikuelezee. Kuna mmoja ambaye akiingia in your environment ambayo umekuwa kwa muda mrefu, ni lazima mambo yatabadilika. And I want to declare to somebody, wewe ambaye umevunjika moyo maana hujapata msaada wowote, ya kwamba risali hii naachilia neema, naachilia uweza wa Bwana ambao unakutoa katika hali ya kugojea wanadamu, na unamwamini Bwana na kuombea Bwana katika jina la Yesu, ya kwamba ukutane na huyu Yesu ambaye hakumwambia aingie kwenye kisima. Alimwambia, "You don't need to kuingia pale.
sio lazima ufanye kile wengine walifanya, sio lazima upitie yale ambayo wengine walipitia. Kuna Yesu ambaye akiingia katika our environment, anabadilisha kila hali na anaondoa kila magonjwa. Nataka kunenea kila magonjwa yaliyo katika mwili wako. It doesn't matter yanaitwa nini, ambaye ameandikiwa madawa gani. Huyu mtu alikuwa aingie kwenye kishima, akiingia wa kwanza akaweze kupona. Labda umeambiwa madawa unayohitaji haipatikani hapa Kenya, haipatikani kwenu. But I have a good message today, ya kwamba Yesu Bwana wa Mungu ambaye alijeruhiwa kwa ajili ya magonjwa yetu, leo hii natangaza uponyaji wa Bwana. Unaondoka katika hiyo hali, unaondoka mahali watu walikuacha wakaona mwisho wako umefika. I declare by the power of God that you are coming out in the name of Jesus. Be your march and walk katika jina la Yesu. We are here to declare. Wewe ambaye umegojea majira lakini unapitwa, alikojea mwaka wa kwanza mwaka, nisipoona wa kunisaidia, nitakosa tumaini na uponyaji na nitaondoka. Lakini hakuwa anajua wakati alikuwa anachoka, hiyo msaada wake ulikuwa unaingia. Labda mama umechoka, labda mzee umechoka, labda kijana umechoka. But I have a messenger, wakati ambapo unataka kuondoka, Yesu naye anaingia. Sauti kama hii inaingia, inakuambia my sister, pick up your mat, usikae hapo tena, usikae hapo tena. Rise up and walk in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Labda uko hapo, hali zimekukalia, mambo yamekukalia, umevunjika moyo. Corona ilikuja ikakoroga maisha yako, unaona mwisho wako. Lakini nakwambia hivi, kabla corona ingie, Yesu alikuwepo na alielewa. Natangaza siku ya leo katika jina la Yesu, mahali wengine wanaingia ambao wako na nguvu kukuliko, kuna yule ambaye mwenye nguvu na mamlaka anasema pick up your mat and walk in the name of Jesus. Don't listen to the voices of people. Watu watakuvunja moyo, watu watanena mambo mengine, but kuna sauti inasema akwamba inuka, chukua your mat and walk. Bado yasema hivi, wakati alipoponywa wakaona mjamaa anatembea, wakamwambia leo si sabato, na kwa nini unachukua godoro lako? Mjamaa akawaambia, lakini yule mtu hata hapo anajua ni nani. Yawezekana hata huna habari ya huyu Yesu. Wewe amini kila ambacho anatangaza. Kama uko pale na umekaliwa, anza kusema ya kwamba ninaondoka, anza kusema kwamba zaidi ya mshindi. Wacha kujitabiria mabaya, anza kutabiri mambo mazuri. Akasema I don't care. Huyo mjamaa aliniambia nichukue godoro langu. Wakati nilipotii, nikajikuta ninatembea, nikajikuta niko mzima. Akasema nyinyi kaeni na sabato yenu. Kuna watu wameshikilia dini sana, hata sasa wanaona ni sarakasi. Wachana na hao watu. Kunaye ambaye amenituma nikwambie chukua godoro lako. Yaani wamekuweka, rise up and walk. Ujira ukatendeka, maana majira ilibadilika. Kuwa katika majira ya miujiza na uwezo. Kama wewe ni mgonjwa, katika jina la Yesu Kristo natangaza uponyaji wako. Kama umeshikwa mateka, natangaza ukombozi wako. Kama wewe hautaokoka, wakati wa wokovu ni sasa. Wewe ambaye uko chini, ukaweza kuinuka tena. In the mighty name of Jesus. Shout a big amen. Shout a big amen. Hallelujah. Bwana wa rehema na waaminio, nakushukuru kwa sababu ya wapendwa. Natangaza rehema na neema, uweza na mamlaka ya Bwana katika maisha yao. Huyu dada, huyu ndugu ambaye amekandamizwa na magonjwa, yawe anajiita jina gani, yawe ni kansa, yawe ni tuberculosis, yawe ni pneumonia, yawe ni magonjwa ya mifupa, yawe, Bwana wa rehema, yawe blood pressure,
pressure, I command it out. Katika huu mwili natangaza ya kwamba hakuna magonjwa asiye pona. And right now I speak, it is the end of your sufferings in the mighty name of Jesus. If you believe, shout a big amen. I say if you believe, shout a big amen. Kama hujaokoka, mwamini Bwana siku ya leo. Mwambie Bwana na kuamini ya kwamba wewe ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, na wewe ukafufuka ili nipate uzima wa milele. Na ninakukiri leo ya kwamba wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu wa milele awabariki, Mungu wa milele awatende mema, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na hata kumamini. Nagojea ushuhuda wako, nagojea ushuhuda wako. Maana nasikia nguvu za Bwana, uweza wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. And the kind of a miracle that God has performed, it is a permanent miracle. It is permanent. And that's why the singer sang and said, he shall be permanent. He shall be permanent. What the Lord has done for me, he shall be permanent. Permanent. He shall be permanent. He shall be permanent. Ukienda pale YouTube utakuta Kipasho TV, na Mungu atakubariki. Just share. Oh,
Tashukuru Yesu. Tashukuru Simba wa Yuda. Tashukuru Yesu. Tashukuru. Tashukuru. Tashukuru Yesu. Tashukuru Simba wa Yuda. Tashukuru Yesu. Tashukuru.